Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nitumie wasaa huu kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku njema nyingine ambayo ametupa katika mwaka wa 2024 mwezi wa 3. Na ikiwa tunaendelea na somo kuhusiana na familia, namshukuru Mungu kwamba siku ya jana tulipata nafasi ya kujifunza kwa sehemu swala la nafasi ya mwanaume. Na tulipata nafasi ya kuona baadhi ya mambo muhimu ikiwemo mwanaume amebeba kitu au jambo la kiungu kuhusiana na uzao, lakini pia tuliona kwamba mwanaume ni mfano na sura ya Mungu, kwa hiyo ana tabia za kimungu ndani yake, lakini pia tuliona mwanaume pia ni mtu aliyeumbwa kama kiumbe anayetegemea msaada kutoka kwa mwanadamu mwenzake, kwamba hajajitosheleza. Sasa katika siku ya leo tunaenda mbele kidogo katika kuzungumza kipengele kipya, na kabla sijaanza kuintroduce kipengele hiki kipya, naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya somo la leo. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya safari nzuri kabisa ya kutufundisha na kutuandaa kwa ajili ya mazingira na maisha yanayokuja mbele yetu. Unatupa elimu ya kutupa uwezo wa kufunguka na kuona ni wapi tumepungukiwa, ni wapi tuna madhaifu. Lakini tunakusii uturehemu na kututakasa, kwa sababu tunafahamu kabisa ya kwamba hatuna ukamilifu wowote. Hatuna jambo lolote ambalo tunazo tukajivunia kwamba linatufanya tuwe wenye haki pasipo msaada wako. Linalotufanya tujione wenye haki pasipo msaada wako. Tunaomba neema yako itujie na huruma zako na rehema zako ziwe ndani yetu. Tukiomba Mungu kwa ajili yetu wenyewe, lakini pia tukiomba kwa ajili ya familia zetu, ya ndugu zetu na maadui zetu pia. Na wenyewe tunawaombea ili neema yako Mungu iweze kuwafunika. Ni katika jina la Yesu tumeomba haya machache tukiamini katika jina la Mungu wa Utatu. Amen. Ndugu zangu wapendwa na wasikilizaji pamoja na watazamaji katika chaneli hii ya Ibada ya Kiswahili, tulianza kujifunza kama nilivyosema, na leo tunaenda kujikita katika kipengele kingine kinachosema tabia za kuwa mkweli na halisia katika nafasi ya mwanaume. Sasa tunaangalia vipengele vitakavyofuata vinazungumza habari ya tabia au mambo ya muhimu yanayoweza kujenga na kuimarisha nafasi ya mwanaume. Mambo muhimu yanayoweza kuimarisha nafasi ya mwanaume katika familia na jamii. Kwa hiyo leo tunaangalia kipengele cha kwanza, tabia ya kuwa mkweli na halisi. Nafasi ya mwanaume inahitaji kuwa na tabia, inahitaji kuwa na hili jambo la kuwa mkweli, inahitaji tawaliwa na ukweli pamoja na uhalisia. Tunajua kabisa ya kwamba ukweli na uhalisia ni tabia zinazopelekea kuwa na mtazamo sahihi juu ya jambo au juu ya kuishi katika maisha hii, lakini katika uhalisia. Kwa hiyo ukweli na uhalisia unatupa ule uhalisi wa maisha ya mtu. Hii ndiyo maana unaona ukweli na uhalisia ni kama sehemu au ni sehemu ya tabia za Mungu. Katika tabia mojawapo ambazo Mungu anazo ni pamoja na kweli, lakini pia pamoja na uhalisi. Ni kwamba Mungu hapendi kuishi katika vivuli, hapendi kuishi katika vitu ambavyo havina mwelekeo, vitu ambavyo havina misingi, vitu ambavyo havina mwisho, vitu ambavyo havijulikani vinafikaje mahali ambapo tunataka vifike. Mfalme Daudi aliandika katika Zaburi ya 119 mstari wa 160 akijaribu kueleza hii tabia ya Mungu ya ukweli. Anasema, "E Bwana, wewe ukaribu na maagizo yako yote ni kweli." Maagizo yako yote ni kweli. Hapa anathibitisha wazi kuwa kama tuliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, ina maana kabisa kwamba tunawajibika kuwa wa kweli na tunawajibika kuwa halisi kama jinsi ambavyo Mungu alivyo halisi na mwenye kweli. Maana anasimamia maagizo yake, na maagizo yake sio feki, maagizo yake yamebeba kweli. Ndio maana hata neno lake limebeba kweli. Ndio maana hata shuhuda zake zimebeba kweli. Ndio maana hata matendo yake yamebeba kweli. Ndio maana hata na kujifunua kwake ni halisi na kweli. Kwa hiyo tukiwa na hizi tabia za Mungu, tunaona wazi kabisa kwamba tunajijengea uhalisia na ukweli wa kimaisha katika nafasi tulizo nazo. Kwa hiyo mwanaume
Unatakiwa kuwa halisi katika hisia zako. Unatakiwa kuwa halisi katika maneno yako. Unatakiwa kuwa mkweli na halisi katika fikra zako, mipango yako, malezi unayotoa kwa watoto kama umefikia, au kwa ndugu zako umefikia umri wa kulea. Na kwa hiyo ukweli na uhalisia katika mahusiano tunayokuwa nayo pia ni jambo la muhimu. Katika mambo ya kiuchumi, ukweli na uhalisia ni jambo muhimu. Katika uongozi, katika kuzikabili changamoto, katika kuchukuliana na wengine, ni mambo ambayo ni mahitaji muhimu sana katika nafasi ya mwanaume. Hapa tunajifunza kuwa nafasi ya mwanaume inahitaji mambo kadhaa ambayo yanaweza yakaunda, yanaweza yakatengeneza hali ambayo ni comfortable katika nafasi yake. Hali ambayo ni comfortable katika kipengele hiki cha kuwa kweli. Moja, hali ya kwanza ni kuwa na maono, kuwa na mipango, kuwa na mikakati inayotekelezeka. Ili kuwa mkweli na halisi ni muhimu sana katika nafasi ya mwanaume. Mwanaume, ujifunze kuwa mwenye maono, mwenye mipango, mwenye mikakati inayotekelezeka. Mithali 29 mstari ule wa 18 imeandikwa hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikae sheria. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Maana yake ni kwamba kuwa na maono, kuwa na mipango na mikakati inayofikika au kutekelezeka ni kujijengea nidhamu binafsi katika kufikia malengo maalum. Na kwa hiyo hautapoteza muda wa kufanya vitu vingine. Ndio maana nasema watu huacha kujizuia, maana yake wanakuwa na self control. Pia inatusaidia kuepusha tunapokuwa na self control, maono, mipango na mikakati inayotengeneza self control katika maisha yetu, tunajiepusha pia na msongo wa mawazo unaosababishwa na matarajio makubwa yasiyokuwa halisi na ambayo hayawezi kufikika. Wako watu wameugua, wako watu wamevurugwa, wako watu wamepoteza fahamu zao, wako watu wamekuwa frustrated kwa sababu ya kuweka mikakati na kuwa na matarajio ambayo ni makubwa na hayawezi kufikika, sio halisi. Wengi tunajua kabisa kwamba kubali na kusema hakuna haja. Ni vizuri kukubali kwamba hakuna haja ya kusema utafanya kitu ambacho hautaweza. Pia ni muhimu sana kukumbuka kwamba hakuna haja ya kuishi kwa kujifananisha na wanaume wenzako, pengine matajiri wanaume, pengine wasomi wanaume, au kujifanya na wewe ni msomi wakati sio msomi, au kujifanya wewe una hela wakati pengine hauna hela kulingana na mtu mwingine, au kutaka kujifananisha na watu wengine. Hakuna haja ya kufanya hivyo vitu, sio halisi kabisa. Ni vizuri ukachukua hatua nyingine ya kuweza kuishi maisha yako halisi na kuona wapi ninaanza ili niweze kufika katika hatua niliyokusudia. Jifunze pia kuwa mkweli na halisi kwa maisha yako ili kujijengea uhalisia kuliko nadharia. Kuna watu wengi wamefika mahala na anaishi maisha hayo ni miaka mingi sana. Na kinachokuja kukuletea wasiwasi na msongo ni pale ambapo umeishi miaka mingi katika hali ya nadharia, alafu sasa muda unakudai, au kuna uthibitisho unatakiwa kuonyesha, au kuna kazi watu wanategemea kuiona ambayo umekuwa ukiwaambia na kuahidi, alafu nakuta hivyo vitu havipo. Ndio pale mtu anasema anapata mfadhaiko. Lakini mfadhaiko huu sio kwamba umesababishwa na warafiki, ni wewe mwenyewe kwamba ulianza kuishi maisha ambayo sio halisi. Jitahidi kuishi maisha yaliyo halisi. Yohana Mbatizaji alipokuwa kwenye mkutano wa hadhara akihutubia watu mbalimbali, akihubiri, alifundisha katika Injili ya Luka 3:12 mpaka 14, akizungumza na makundi mbalimbali. Aliwaambia watoza ushuru wasitoze watu zaidi ya kiwango walichoagizwa. Lakini pia aliwaambia askari wasidhurumu kito cha mtu, wala wasimshtaki mtu kwa uongo, wala hawatakiwi kujiongezea mishahara. Nasema toshekeni na mishahara yenu. Maneno haya ya Yohana yanatufundisha wazi kuwa waaminifu wa kweli, kuwa na uhalisia na wenye kutosheka na hali tulizonazo, lakini huku tukiwa na tumaini la kuendelea na kukua na kuongezeka na kupata mafanikio na kustawi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini pia tunaona jambo lingine: kutambua uwezo wako katika utendaji.
Unapokuwa mkweli, ni vizuri pia ukajitambua uwezo wako katika utendaji. Uwezo wako katika utendaji. Unaweza nini, huwezi nini. Unafanya kitu gani katika ufanisi mzuri na kitu gani hukiwezi. Tunaona Yesu akisema katika Mathayo 25 mstari wa 15. Mathayo 25:15 anasema, akampa mmoja talanta tano, na mmoja talanta mbili, na mmoja talanta moja, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Ina maana kwamba huyu aliyekuwa anatoa talanta alikuwa na talanta zaidi ya nane, lakini alikutana na watu wenye uwezo tofauti tofauti wa kuzitumia na kutunza hizo talanta. Kwa hiyo aliona na alikuwa anajua. Kwa hiyo alipompa yule tano na yule mbili yule moja, sio kwamba alikosea. Na unakuja kuona katika matokeo ya utendaji wao, uwezo wao una determine matokeo, uwezo wao una determine utendaji wao. Kwa hiyo kuna mmoja yule ambaye alipewa moja, maana yake alijua huu uwezo wake unaweza ukaleta matokeo fulani, na huyu anasema utaleta matokeo fulani. Na hapa tunajifunza, huu mstari unatusaidia kuona kwamba kila mtu, yani mwanamke na mwanaume, amepewa cha kufanya hapa duniani kwa kadiri ya uwezo wake. Ndiyo maana hata akili hatufanani, ndiyo maana hata hekima hatufanani, ndiyo maana hata nguvu za mwili na misuli hatufanani. Kila mmoja ana namna ambavyo Mungu amempa uwezo wake. Na hii ina maana kabisa kila mwanaume amepewa kipawa, amepewa muda wake, amepewa afya yake, amepewa ustawi kwa kadri ya uwezo ambao Mungu ameweka ndani yake. Hii ndiyo sababu ya kuhimiza wanaume, kuhimiza sana wanaume kuwa waombaji. Kwa sababu uwezo wa kufanya, kwa sababu uwezo wa kufanya vitu mbalimbali walionao, au unaotokana na nguvu zao, au unaotokana na ujuzi wao, si uwezo ambao umetokana na akili na ufanisi wao binafsi. Ni Mungu ameuweka ndani yao. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kujua uwezo, unapogundua uwezo wako uko chini, ni muhimu sana kumuomba Mungu akusaidie uwezo wako uweze kuinuka, kwa sababu yeye ndiye anayetupa. Ukiona kabisa anasema ombeni nanyi mtapewa, maana yake kuna watu wanaweza kuomba akili zaidi, licha ya kwamba wamezaliwa kutoka kwa wazazi ambao wamerithi akili za wazazi wao. Lakini Mungu ana uwezo wa kukuongezea akili zaidi ya ulizorithi kutoka kwa wazazi, kwa maana ya kwamba Mungu ndiye anayetoa hivi vitu. Kwa hiyo hata katika maeneo mbalimbali mengine, Mungu ana uwezo wa kumuongezea mtu kitu akimuomba. Ndio maana ninahimiza sana wanaume kujenga tabia ya kuomba. Uko kwenye gari lako, uko unaendesha, uko peke yako, unaposikiliza nyimbo na nini, kumbuka kujiombea, kwa sababu kuna vitu hautaweza kuvipata hapa duniani kwa sababu una degree tatu. Hautaweza kuvipata kwa sababu wewe una doctorate, kwa sababu ni professor, kwa sababu ni msomi, kwa sababu wewe ni manager, kwa sababu wewe una kazi ambayo watu wanaiheshimu, wote wanaiogopa. Kuna vitu hautaweza kuwa navyo mpaka umejifunza kumuomba Mungu. Kwa hiyo tunaona hapa anaweza kusema wazi kabisa, ni muhimu sana kila mwanaume kufahamu kipawa chako au karama yako au uwezo wako mwingine ambao Mungu amekujalia. Fahamu kipawa chako. Biblia kwenye Mithali 17:3 imeandikwa hivi, kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Kila kigeukapo hufanikiwa. Kila kigeukapo hufanikiwa. Ina maana kwamba kuna utajiri ndani ya vipawa Mungu alivyotupa. Kwa hiyo unaweza kuwa na kipawa ukawa na kidharau, lakini kumbe kimebeba kitu. Yawezekana una kipawa kwa sababu pengine mwenzi wako au rafiki yako ana kipawa ambacho pengine kimeonekana, kimeweza kutukuka haraka. Wewe unaanza kuficha kipawa chako. Nikukumbushe, kipawa chako ni cha muhimu sana, ni cha muhimu sana kwa sababu kimebeba mafanikio yako. Ndio maana nasema kila kikigeuka kinafanikiwa. Kwa hiyo tafuta kujua kipawa chako. Lakini pia unaume, usiogope wala kuhofu kuyajua madhaifu yako, ili uweze kuwa mkweli kwako, na ili uweze pia kuchukua hatua ya kurekebisha. Usiogope kabisa. Kaa chumbani kwako, ofisini kwako, mahali popote penye utulivu, anza kuanalyze una madhaifu gani. Kwa sababu kila mtu aliyezaliwa na mwanamke hakosi kuwa na madhaifu.
Wako wale ambao wanadhani ya kwamba kwa sababu ya nafasi yao ya kuwa mume, ya kuwa mke, ya kuwa baba, ya kuwa pengine kiongozi, hatakiwi kufikiri habari ya udhaifu wake. Lakini ni kuambie kila mmoja ana madhaifu yake. Kwa hiyo ni muhimu sana. Unapoona madhaifu yako, unatakiwa kufanya nini? Angalia katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 28, imeandikwa hivi: lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Hapa anazungumza habari ya sakramenti ya chakula cha Bwana, lakini nitaka ulione lile neno mtu ajihoji. Tunaruhusiwa kujihoji kwa ajili ya mambo mbalimbali, sio tu chakula cha Bwana, lakini tunajihoji pia hata katika mipango tulionayo. Je, nimeamua katika maamuzi tulionayo? Je, nimepanga sahihi? Nimeamua kwa usahihi? Nimeongea kwa usahihi? Je, nimefikiri vizuri? Hilo linahusiana na sisi kujihoji. Ni tabia ambayo Mungu anatamani tuwe nayo. Lakini pia Mtume Paulo kwa Wakorintho wa pili pia mlango wa 13 mstari wa 5 anasema jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani. Jithibitisheni wenyewe, au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, sipokuwa mmekataliwa? Nichotaka ukione ni pale ni kwamba tunaruhusiwa kujijaribu. Watu wengi wanaogopa kujihoji matatizo yao. Wanaona kama vile ni kujitafutia matatizo. No, hakuna aliyekamilika, nikukumbushe. Kwa hiyo anaposema jijaribuni wenyewe, maana yake ni kwamba kuna mahali mnaelekea ambapo hautakuwa na fursa ya kujijaribu, hautakuwa na fursa ya kujihoji. Ukishafanya maamuzi, ukishaongea, ukishaamua, kitakachofuata ni utekelezaji, watu wanakifuata. Kwa hiyo kama haukujihoji vizuri, haukujaribu vizuri hoja yako vizuri, maana yake kuna matokeo mabaya yanayokusudiwa ambayo yatatokea. Unaona wazi kuwa tunaruhusiwa kujihoji. Kumbuka hilo, tunaruhusiwa kujijaribu. Hili sio swala baya, ni swala zuri kabisa katika maisha ya mtu yote. Lakini pia kuwa na mawazo na fikra sahihi katika kufanikisha mipango tuliyojiwekea. Kuwa na mawazo na fikra sahihi katika kufanikisha. Tusiende tu na kila wazo. Mwanaume katika nafasi yako, usiende tu na kila wazo. Umesikia marafiki mlikuwa mnaongea, umebeba unaenda kuanzisha biashara kwa sababu umeona wenzako. Umeona wenzako wananunua nyumba na wewe umeenda unaanzisha kununua nyumba. Umeona ananunua magari ili auze na wewe unaingia. No. Lazima uwe specific na mawazo yako na fikra yako, kuona kwamba unataka nini na unaelekea wapi. Una nini cha kufanikisha hicho ambacho ndicho mawazo yako? Unataka uwe wa kiwango kipi? Ni mambo ambayo unahitaji kujihoji sana, kuhakikisha kwamba mawazo yako na fikra yako sio mawazo tu ambayo ni ajabu ajabu, ni mawazo ambayo yanatekelezeka na yanafikika. Mithali 21 mstari wa 5 nasema, mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Sasa unaweza kuona anachokionyesha pale ni mawazo na bidii. Mawazo lakini ambayo ni sahihi. Kwa maana ya kwamba mawazo yasipokuwa sahihi alafu kawa na bidii, maana yake hauelekei popote. Mawazo kama sio sahihi alafu kaweka bidii, hakuna mafanikio wala utajiri utakaotokea. Kwa hiyo unaweza kupiga miaka na miaka, unafanya kile kitu, una vitu unavifanya, unafikiri ni mawazo sahihi, lakini kumbe sio sahihi. Nachosema, mawazo ya mwenye bidii. Lakini ni mawazo aina gani? Mawazo mazuri. Fika mahala, pima mawazo yako kama yako sahihi kwa ajili ya hicho unachotaka kufanya. Lakini pia usiogope kukosea. Lakini usizoelee tabia ya kukosea kila wakati au kila kitu bila sababu. Usiogope kukosea. Na unapokosea, Biblia inatueleza kwa sababu ni wanadamu tumepungukiwa pia na fikra sahihi, wakati mwingine tumepungukiwa na hekima, tunapungukiwa pia na uwezo wa kutupeleka mahali pengine. Biblia inatuambia hivi katika Yakobo 1:5. Yakobo 1 anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu. Nakwambia usiogope kukosea. Unapoona umekosea, usiogope pia kuomba hekima kwa Mungu. Mungu anaweza akatupa hekima ya kuweza kuona namna gani ya kuenda kufanya kwa usahihi kile tulichokuwa tumekosea. Lakini pia Zaburi 51:6 anasema, tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri.
Hapa anaonyesha kwamba kumbe tukiwa wa kweli kwetu, tukiwa wa kweli wenyewe, Mungu anapendezwa na kweli hiyo. Alafu atatujulisha hekima kwa siri. Sio lazima wengi wajue, kwa siri atatujulisha hekima yake. Hapa tunapewa kabisa uhuru wa kumuomba Mungu na kumtegemea. Lakini pia jitahidi kuongeza maarifa mengi kuhusu maisha yako na nafasi yako. Maisha yako na nafasi yako. Hosea 4 mstari wa 6 naeleza kuwa watu wengi wa Mungu hupotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Mtu yeyote anayekosa maarifa hushindwa kujizuia, hushindwa kuchukuliana na watu, lakini pia ni rahisi sana kupotezwa na kitu chochote, kupotezwa na elimu yoyote mpya inayokuja. Kwa hiyo tunakumbushwa nini hapa? Tunakumbushwa wazi kwamba ni muhimu sana katika maisha yetu. Ni muhimu sana kuomba hekima, kuomba busara, kuomba maarifa ya Mungu. Lakini jambo lingine ni kuwa na uelewa sahihi kuhusu swala la mafanikio. Kuwa na uelewa sahihi juu ya swala la mafanikio. Kwa sababu tunasema ukweli. Kwa hiyo uwe na maarifa na taarifa sahihi za kweli, za uhalisia kuhusu mafanikio. Tulipoumbwa ilikuwa ni kwa ajili ya kuleta mabadiliko yenye tija hapa duniani. Kitendo cha kufanikisha mabadiliko au ya kusababisha mabadiliko kutokea yaliyokusudiwa na Mungu ni mafanikio kwa ajili ya mtu, mazingira pamoja na ufalme wa Mungu pia. Lakini Mungu alitengeneza mfumo wa mafanikio yote kupitia katika mchakato maalum, kulingana na muda, kulingana na majira, kulingana na nyakati, kulingana na nyenzo, kulingana pia na resources zinazokuwepo. Kwa hiyo kuna kamchakato, kwamba ni lazima ujue, uwe na uhakika kwamba mafanikio ni mchakato. La, ingawa imeandikwa kwenye Yohana wa 3, waraka wa Yohana wa 3 mstari ule wa 2, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Licha ya kuambiwa hivyo, lazima tuwe na uelewa mzuri kuhusu kufanikiwa, ni kwamba ni jambo muhimu kwa kila mtu na Mungu ameliamuru. Na hii ni kwa sababu Mungu mwenyewe ameamuru tufanikiwe. Lakini tunafanikiwaje? Lazima tuende katika mchakato. Tujue sio jambo la kukurupuka, halitokei tu ghafla. Lakini fahamike kwamba pia mafanikio hayaji haraka haraka kama nilivyosema, isipokuwa yanajengwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kulingana na muda ambao Mungu ametupa. Lakini kitokea yamekuja haraka, huwa tunasema ni muujiza. Na sio kwamba unatokea kila wakati muujiza. Lakini kwa kawaida tunapoelekea kwenye mafanikio, Mungu hutupitisha katika mambo kadha wa kadha ili kutufundisha namna ya kuishi na namna ya kufikia mafanikio ambayo yamekusudiwa. Sasa kwa msingi huu ni muhimu kujua kwamba sio busara kabisa kutaka kulazimisha kufanikiwa haraka haraka kwa njia yoyote ile ambayo inaharibu mpango asilia wa Mungu ndani ya maisha yetu. Na kwa haya hapa ningezungumza wanawake, hata mnapoona waume zenu, ndugu zenu, marafiki zenu hawafanikiwi haraka, msiwalaumu, msiwapelekee kelele nyingi, msiwalaumu kwa lolote, kwa sababu wakati mwingine unaweza kumlaumu ndio ikampoteza kabisa. Kikubwa ni kuendelea kuwaombea ili Mungu aweze kuwapa fikra sahihi, kuweza kuelewa na kuweza kujua hatua sahihi za kwenda. Na hii ndio sababu naona Mungu alipokuwa anaumba hata yeye mwenyewe ulimwengu, alifuata hatua, alipita katika hatua kama 6 hivi. Ina maana kabisa kulikuwa na sababu ya kuumba nchi kavu kabla ya kumuumba mwanadamu. Sio kwamba Mungu aliamua tu kuumba, lakini kulikuwa na sababu. Pia kulikuwa na sababu ya kuumba bahari, mito pamoja na maziwa kabla ya kuumba viumbe vya majini. Unaanza kuona kwamba okay, kumbe ulikuwa ni mchakato wa kuweza kusababisha matokeo kamilifu yaliyokusudiwa. Matokeo kamilifu yanayokusudiwa lazima yapite kwenye mchakato sahihi ambao umeundwa katika mfumo sahihi. Kama ni wa Mungu, sawa. Kama ni wa kiwanda, sawa. Kama ni wa familia, sawa. Kama ni wa jamii, sawa. Lakini upite katika mchakato. Tufahamu hilo ni jambo la kimchakato, sio jambo ambalo unaweza ukalifanya haraka haraka. Na kwa sababu gani Mungu anataka tupite kwenye mchakato? Kwa sababu anajua akitufanikisha kimiujiza ujiza kila kitu,
tunaweza tuka hayo mafanikio au mafanikio yanaweza yakamaliza yakaondoa na yakaharibu uhusiano wetu na yeye, kwa sababu hatujafundishwa namna ya kwenda na hivyo vitu, hatujafundishwa namna ya kuweza kuishi na hayo mafanikio. Kwa hiyo nafasi ya mwanaume katika jamii au familia haitakiwi kutawaliwa tu na ujanja na maneno mengi ya kuwatia watu moyo, ya kuwafanya watu waone kwamba na wewe unafikiri. No, kila mwanaume anatakiwa kujitahidi kutoka katika maisha ya kuigiza. Na hapa ningetamani sana kusema kila mmoja wetu wanaume, niombe sana tutoke kwenye maisha ya kuigiza, maisha ya kwenye mitandao, maisha ya kwenye movie, maisha ya kuambiwa, maisha ya kuambiwa na mtu, au maisha ya kujifanya wewe pengine wa nchi fulani, kuongea kama fulani, kuongea kama vitu fulani. Ukweli haitusaidii, inaua vibaya sana nafasi ya mwanaume. Ni vizuri sana mwanaume ukajitahidi kuwa halisia na kuwa mkweli kwa mwenzi wako, kuwa mkweli kwa mchumba wako, kuwa mkweli kwa ndugu zako, marafiki zako. Itasaidia sana kukujengea uwezo mkubwa wa kuweza kuhimili changamoto, lakini pia kuweza kukabiliana na mabadiliko, lakini pia kuwa na uwezo wa kuona kwamba unakuwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo umetufundisha kipengele hiki cha kuwa wa kweli. Tunajua kabisa kweli na haki vinatoka kwako. Kwa hiyo Mungu, tunakuja kwako tukiomba rehema, utusamee pale ambapo wanaume tuliishi maisha ya kinafiki, tuliishi maisha ya kuigiza pasipo kujua kwamba tunaharibu nafasi zetu. Mungu, ninaomba utusamee. Utusamee juu ya yale tuliyojinenea, maneno kama vile tunavyosema tuliumbiwa shida. Tusamee Mungu, kwa sababu hatukujua ya kwamba tunatengeneza uhalisia katika giza, uhalisia wa shetani katika maisha yetu ambao hatukutakiwa kuwa nao. Kwa hiyo tunayafuta maneno yote mabaya tuliyojinenea, tunayafuta maneno yote mabaya tuliyowanenea vijana wa kiume, tunafuta kabisa maneno mabaya ambayo Mungu tuliyasikia tukinenewa na watu wengine ambayo yanaharibu na kuivunja nafasi ya mwanaume. Katika jina la Yesu, Mungu, tuko tayari simama na wewe, tuko tayari kukutegemea, tuko tayari kukusikiliza, tuko tayari Mungu kuanza upya, tuko tayari kusema Bwana, kuna mahali tunaomba utusaidie. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba haya machache tukiwa na imani ya kwamba Mungu utatusaidia pia kutupa hekima na maarifa namna ya kuweza kuishi na wanawake, kuishi na mabinti zetu, kuishi na marafiki zetu, ili tusije tukawa kwazo kwao, bali tukawa ni furaha, tukawa ni sababu ya mafanikio na ustawi wa maisha yao. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba tukiamini, na kila mwenye pumzi na ukiri na kusema na iwe hivyo. Amen. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba haya machache tukiwa na imani na kukubali ya kwamba itakuwa hivyo. Amen.